kula kwa hii Christmas. Hiyo ni ukweli ama uongo? Kwa sababu ya ile sera mbaya ya ushuru, kwa sababu ya mambo ya kutoendesha uchumi vizuri, wananchi wetu wameumia. Saa hizi ukiangalia kwa international market, bei ya mafuta imeshuka na 45%, lakini hapa Kenya wameshukisha na shilingi mbili kidogo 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 kidogo. Tunataka Zakayo ashukishe mafuta na shilingi 50. Wangapi wanaunga mimi mkono? Naona Omboko adaga la mmeona hii. Kwa hivyo wakati mnakaa kwa mikutano kule Nairobi na Ruto, mwambie wananchi wanaumia. Ama namna gani? Si mnaumia? Na mimi nataka kusema hivi.